Hey guys, karibuni tena katika kipindi changu cha mapishi. Mimi leo naenda kufundisha jinsi ya kupika wali maua. Wengine wanaita vegetable rice. Hii ni vegetable rice for beginners na ni nzuri sana na itakuwa ni tamu sana. Okay. Hapa nina mafuta yangu mils 20, nimetumia olive oil. Nina mboga mboga zangu hizi hapa, kuna njegere, kuna carrot na green beans. Utaweka mboga mboga zako mwenyewe unazotaka. Wengine wanaweka hadi hoho nini na nini. Okay, sasa hapa nina sufuria yangu. Ninachoenda kufundisha sasa hivi ni simple. Na mchele wangu hapa, moja nifunue. Ndio mtaona. Mchele wangu huu hapa. Naenda kupima kikombe cha chai kidogo. Napima vikombe viwili vya mchele. Hii hapa cha kwanza, cha pili. Okay, nimejaza hadi juu. Nikishapima vikombe viwili nakuja naweka maji. Maji haya hapa tunapima maji vikombe vinne. Kwa hiyo kila kikombe kimoja cha mchele ni vikombe viwili vya maji. Moja, mbili, tatu. Naongeza maji. Nne. Baada ya hapo nitakoroga mchele wangu. Vegetable nimepima kikombe kimoja, inategemea na unapenda kiasi gani. Naenda naweka. Nitakoroga. Baada ya hapo naenda kuweka mafuta yangu. Kama unaweza kaweka kijiko kimoja cha chakula. Nimetumia mils 20. Nimetumia mafuta ya olive oil naweka. Baada ya hapo naenda kuweka chumvi. Chumvi nitatumia kijiko hiki hapa. Nitatumia kijiko kimoja cha chumvi. Kijiko kikubwa kimoja. Tayari. Nitakoroga mchanganyiko wangu. Baada ya hapa, ninafunika. Tayari. Ninaenda kuweka jikoni. Kuweka jikoni sasa. Nitaweka sasa hivi. Nimewasha namba ya mwisho. Inachotakiwa maji yachemke sana. Ukishaona maji yamechemka sana mpaka yamepanda vile, unapunguza moto wako. Mimi jiko langu ni namba 1 mpaka 6, kwa hiyo nitaweka namba 6. Ikishachemka sana nitapunguza hadi namba 1. Nienda kuweka jikoni. Okay. Tutasubiri kwa dakika kama 3 ichemke sana mpaka ipande, nitawaonyesha, alafu then nitapunguza mpaka namba 1. Tunasubiri. Unaona? Wali wetu umechemka kama hivi. Umepanda. Baada ya 3 au 4 nategemea. Sasa tunaenda kupunguza moto, tunaweka namba 1. Okay? Kumbuka hatujakoroga mpaka maji yatakapokauka kabisa. Okay, tunaenda kufunua wali wetu. Umekauka. Tunaenda kugeuza. Unaona? Wali ulivochambuka. Nionyesheni kwa karibu.
Hiki chakula ni kwa wale ambao hawapendi mafuta. Okay, tunafunika tena, tumeliuza tu mara moja. Naenda kuacha maji yakauke kabisa. Okay, naenda kufunua. Na chakula chetu kimeiva, kiko tayari kwa kula na wali wetu umechambuka. Naona? Tunaenda kuonja. So yummy. Okay. Please don't forget to subscribe my YouTube account Milen Mimi. Na ili pishi unaweza kupika hata kwenye jiko la mkaa. Asante.